بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi atuepushie kila la shari atuondolee magonjwa na wale ambao kwamba ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao wamevundikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge waliokuwa mbali na mii yao Mwenyezi Mungu awarejeze salama na waliokuwa mbali kwenda kutafuta riziki za halali Mwenyezi Mungu awafikie ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane wasokuwa na wana Mwenyezi Mungu awape watoto waheri wenye wana Mwenyezi Mungu atusilihishie wana wetu wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wafungue salama salimini kadhalika wale wenye kuchangia katika madarasa haya kwa njia moja au nyingine Mwenyezi Mungu na wao awalipe mema hapa duniani na kesho akhira na wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata amin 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 tuko katika masala ya kuzungumzia mambo ya maiti tulisema maiti ni muhimu mambo matatu yafanyiwe kwa haraka haya mambo matatu kuna umuhimu sana yaweze kusimamiwa kwa haraka iwezekanavyo tukazungumza jambo la kwanza ni kumuandaa ule aliyokufa kadhalika jambo la pili ni kufanya haraka kulipiwa deni lake jambo la tatu ndio lotakalo kulizungumzia leo ni kutekeleza wasia kama aliusia kwa hiyo itatubidi kidogo tugusie huno wasia ni nini na una umuhimu gani na ni wasia gani wafaa kutekelezwa wasia Uislamu ulikuja na mambo mazuri kwa mwanadamu hakuna dini ambayo kwamba imekuja na kila lake kila ulionalo ni nzuri kama Uislamu umekamilisha dini zilizotangulia ilikuwa na mazuri lakini Uislamu ukaja ukakamilisha katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ataka mja wake afaulu mja wake achume mazuri mja wake ile income yake isikatike kuna njia akatuwekea njia kama hizo kwamba hata kama wewe huko tena duniani lakini akaunti yako bado yaingia sababu muhimu ni akaunti ya huko sasa utapeleka vipi na wewe huko akatuwekea njia waweza kujifanyia wewe hapa wewe huko huko nazaja si kuna watu ishi Kenya wana mabiashara Dubai sijui wapi mwisho wa mwezi hutumiwa huku huku Kenya siko basi uyue na huko tena ya huko ni uhakika haina kuambiwa hey, mitandao huingiliwa siku hizi kuna watu wamekuwa huingia kwenye mitandaoni wakijepa pesa za watu hakuna atakayekujepea thawabu zako raha ya kwa Mungu ni hayo hakuna atakayekujepea huwezi kwenda kwa Mungu kanena ah Mwenyezi Mungu mimi leka laki moja mbona nimepata 99 ah haiwezekani uleka 99 lakini hapa duniani wewe waweza kuwa una M-Pesa sasa yao umeangalia balance ukenda tena ukiangalia he imekwenda hiye sasa hizi ndia zilioko duniani na akhira tunazo
tena na ubaya pia huko, na waweza kuwa wewe umekufa na maovu kusikilia huko huko. Nasalullaha salama wa afia. Wendo ulobuni, angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambiaje: hakuna mwanadamu yoyote atakayekuuawa ila kwa yule mtoto wa Adamu alouwa wa kwanza, na yeye ana fungu lake la kuua. Maana yake ndio ile kasuna ya kuua. Hawa wauawa wote kwa dhulma, na yeye anao dhambi. Dhambi zake na yeye apata, kwa sababu yeye ndio aloweka mtu wa kwanza, aloweka sunna ya kuua ni yeye. Sasa ukiweka jambo zuri, thawabu zitakufikia, na kila atakayekuigiza wewe na kukokopi wewe, na wewe percentage yako. Leo siku na mashirika ukileta wateja kwa kiasi atakao kununua, na wewe utapewa percentage. Wale watu kwa wazungu wakiwapeleka kwenye duka wakinunua, kinunua kisha na wao chotewa chao, si ndio? Basi na wewe hivi hivi ukawashawishi watu wafanye wafanye, na wao wakuigize wewe wafanye mambo ya kheri, na wewe utapata chako. Wewe pale maskani ukiondoka tu, sikia babli, ukiondoka ukambia jamaa twendeni msikitini, baki kuandama mbatano sita, kila mmoja una percentage yako. Lakini niambia bwana, mimi naenda kuswali takuya baadaye, hapa ambia na wao hata kama hawakuondoka, wewe utapata thawabu ya kuwa umewafanya nini, umewakumbusha. Hata nakumbuka safari moja nilikuwa kwenye basi twenda Nairobi, tukifika Mtito Andrei nikamwambia dereva, usiwaambie watu haya atakaye kujisaidia, wewe waambie watu haya atakaye kuswali msikiti bule pale. Mekwenda hakwenda, wewe ushapata thawabu zako. Lakini dereva huona haya kumwambia mtu kuswali. Wao kuna watu huona haya kumwambia mtu jambo jema, huona ataambia mtu atablighi. Wewe umekuwa mtu atablighi? Si heri uambie mtu atablighi utakaoambia umekuwa muuza unga. Mwambia thawabu za bure, hukuzilalia hukuziamkia. Waambie tu watu, jamani ne, haya msikiti ule atakao kuswali uko pale msikiti, na kuna nazoo pale. Tena zoo za msikitini zizuri, nadhifu, kule ukiingia mpaka ushike pua, ukitoka utafikiri atakuzamia. Utapata na thawabu. Sasa angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemkumbusha tu mwenzako, twende msikitini. Ah bwana, mimi bado bwana nina kazi kidogo. Wewe ushapata thawabu zako. Endre asende, wewe thawabu ushaingia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea katika maisha yetu kuna kitu chaitwa al-iktisab, kuchuma mali. Katika kuchuma mali kuna kutoa sadaka, ima kulisha, ima kuvisha, ima kutibu, ima kumsaidia mjane, ima kumsaidia yatima. Sasa haya wewe utayafanya ukiwa hai, utafanya, utakwenda huku, utakwenda huku, utakwenda huku, utawasaidia hawa, utapeleka watu hospitali. Kama hapa Mombasa usikitika, utakuta foleni mahala, ukiuliza uambiwa ni ya Mombasa Cement. Ya Muislamu iwa hakuna hata moja. Mombasa Cement utaambia inshallah Mwenyezi Mungu naye atamuongoza. Usikitisha, ni masikitiko yale. Kama hakuna tajiri ila yeye. Na utasikia husaidia watu kwenda matibabu, kwenda nini, kwenda nini. Tamani usikie kuna na Muislamu naye hushindana naye kwa hilo. Ha. Na afanye naye shauri yake. Wengine wanena jinga ule naye. Ha? Inshallah. Ina ile athari yake itarudi kiwa si kwake lakini kwa wajukuu wake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututakia mazuri sisi wanadamu akajalia kwamba wewe waweza kuendeleza baadhi ya mambo ambayo yahusiana na mali, na wewe huko, na wewe ushaondoka. Kwa njia gani? Kwa njia ya wasia au kwa njia ya wakfu. Hivi vitu vili ndo tumewekewa, ima wakfu au wasia. Na nitakuja nikuelezee tofauti ya wakfu na tofauti ya wasia. Sasa wakati wewe unapokuwa una tumo la halali,
Manake, uwezi kufanya kheri ila kwa tumo la halali. Tumo lolote, nafikiri tumo atwayua, mingine itachumo, ile income. Chumo lolote, ambalo si la halali, hata ukafanya kheri gani, upati thawabu. Chumo lolote, umeuza bangi, umeuza kokeni, umeuza brown sugar, kisha ukampeleka mgonjwa kumtibu, huna thawabu. Uzuri ni kwamba zile senti umezitwahirisha. Manake nashukuru mara nyingi Mwenyezi Mungu una ghera. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi ila kizuri. We leo tu angalia wanasiasa, huyu uko mrengo hunu na urengo wake, na huyu uko mrengo hunu na urengo wake. Manake wanasiasa ndio walijitagulia jina hilo, wakaita sini mrengo. Hawaisi kamwe maskini maana mrengo, kumbe wote wamerengwa. Mrengo ni mtu alorengwa. Sasa huyu wa mrengo hunu na urengo wake, lau ukaenda na senti ukamwambia bwana, sikia we ni mgonjwa, bosi wetu wa mrengo hunu akwambia zitakusaidia matibabu, atakwambiaje? Sizitaki. Tunao wengine hapa hapa. Hataki. Nini ukwambia, tachukuaje bwana pesa za kule? Angalia ghera. Takuwa Mungu akubali cha haramu? Huyu mwanadamu tu naye hakubali ati ana ghera. Madamu si za mrengo wangu, mimi nataka mpaka zitoke kwenye mrengo wangu. Tuateni huku huku tulorengwa huku, tupeane sisi kwa sisi. Na hawa wanaenda na sisi na urengo wetu huku huku. Basi Mungu ni aula. Na ndio akanena, Inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakitakabali ila kizuri. Na ndio katika Qur'ani akatuambia, je, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Chochote chatakabaliwa kikiwa kimekuja kwa mpangilio wa ucha Mungu ndani yake. Hicho umekituma kwa njia itakiwao kisharia, sawa, ukikifanyia thawabu utapata. Umekituma kwa njia sio ya kisharia, ukifanyia thawabu huna madhambi ila huna thawabu. Ila ikiwa kile kitu ulokitukua ni dhulma. Wajua sengine weza kuwa haramu zikuna mbili. Kuna haramu liainihi, yenyewe ni haramu. Kuna na haramu liaridhin, yale mali si ya haramu, lakini kuna kitu kimeifanya ikawa ni haramu. Mali umeyatukua ni ya dhulma. Umetukua mali ya watu ya dhulma. Yale lazima, hakuna ndia. Wewe ukiyatumia hata kwa kujenga msikiti una madhambi. Mali umejengea msikiti na dhambi yulake. Kwa sababu gani? Umemdhulumu mtu. Mali ni hayo, umezanya nyunga, umezanya tembo, umezanya bangi, sawa? Yani wewe umefanya biashara ya haramu. Zile pesa ukaenda ukajengea msikiti, tutakwambia huna madhambi, lakini huna thawabu. Huna madhambi, lakini huna, ngalau zile pesa umezitwahirisha, ingawa sio ndia yake ya kutwahirishwa. Ndia yake ni ipi? Ndia yake nzuri ni usaidie watu. Chendo kumjengea Mungu msikiti, Mungu hataki misikiti ya haramu bwana. Mungu hataka misikiti ya pesa za halali. Ngawa pe watu wengine hawaulizi, ukupao tu si haba, takuombea na Mungu. Kama ngaa ile dua haitokupata upate lile uloombewa, lakini ngaa itakuepushia baya. Sasa kuna watu mashallah sasa hivi wasimamia walimu wa madrasa kama wako, wasimamia maimamu wa msikiti kama wako, wasimamia waadhini, wasomesha vijana tahfidhi al-Qur'ani, wasomesha vijana elimu za kisharia nje au hapa ndani kwetu Kenya. Kuna wanaowasaidia vijana kuoa,
kuna wanaosaidia wajane, kuna wanaosaidia mayatima. Hizi kheri zote wao wenyewe wazisimamia wakiwa wako. Je, iko njia ya kuweza hizi kheri ziendelee na mimi siko niko zangu barzakhi? Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea wasia, akatuambia katika Qur'ani, kutiba alaykum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'ala al muttaqin. Kuonekana kwamba mimi nasikitika nikifa, sina income yoyote itakayo kiniletea kule, basi ni zile zile ziloko huko tu, basi nitakazikute hizo hizo. La, Mwenyezi Mungu sasa akatoa ruhusa kwamba maweza kuweka wasia, in taraka khairan, ikiwa mtu ameatamali khairi, mali kwa lugha nyingine huitwa khairi. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika wal adiyati, innal insana lihubbil khairi la shadid, mwanadamu kwa kupenda mali, sio kwa kupenda khairi, kwa kupenda mali. Moja katika majina ya mali ni al-khair. Innal insana lihubbil khairi la shadid, mwanadamu apenda mno mali, hakuna asopenda mali. Kila mwana hayo mali ndio yatongea watu. Na wengine lau kawauliza, kwani wewe hizi ukizitumia zitakwisha? Ah, hujui bwana. Sasa wewe huyui zitakwisha, huyui zitabakia. Si utumie mwanzo mpaka zimalizike. Waiwa kuna watu Mungu huwatesa na senti zao. Maana ukamwona halali, mara uko huku, mara uko kule, mara uko kule. Wewe utafuta nini tena hapa? Senti ulionazo wewe kwa nkuketi ukakaa na familia yako tu. Basi Mungu atakumtesa. Ana senti na hawezi. Ana senti tu na hawezi kustarehe nazo. Hana wakati, hana nafasi. Na hawa ndio mara nyingi huona wale watini yao wakimwona mtu ameomba livu, mimi nitaka wiki mbili wendawa, andra kuspend na familia yangu tu. Mi bosi wake sina na wakati ono, yeye anao. Wewe umethamini sana mno pesa, yeye uthamini wakati kuspend na familia yake. Wewe Mungu hukutesa na pesa zako. Mungu kukutesa na pesa zako ni hayo, ukawa una senti na huna wakati wa kuweza kuzistarehea. Wewe mbio tu kitamaka utafuta livu ile, livu ile ndio ukikoani. Ndio livu yako. Sasa huko mambo uwe zile senti uliko kuzipata kwa ndia itakiwa hao. Wasia Ibn Abbas atuambia tafsiri yake hapa, in taraka khairan, akiacha mali, na idha hadhara ahadukum al-maut, yani je mtu husu ya pale hufa, yani akiona sasa mimi niko kwenye ulitima. Hayo ulitima yani wewe tena uko kwenye injury time, ha? Haya, mmemsikia? Kama kumsikia muulizeni, amwambie yeye. Yaani tena wewe uko kwenye injury time, mwisho mwisho tena waona sasa, sasa kama sasa kila mmoja, manake ilikuwa kama si corona, unaenda watakao kwenda mwanzo wazee wazee. Lakini kukuangalia corona hii huku kwetu henda zijana kushinda wazee. Si ndio umetuambia daktari? Mwanzo alituambia wazee watu wazima zaidi ya miaka fulani wasiingie misikitini, wao ndio watakufa sana. Kisha imekuwa habari kinyume, wazee hawafiki kabisa. Kutaka kuonesha kwamba wala ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Yeye mpangia watu watakufa tu. Mmekufa nyinyi. Katika kitu cha ajabu kwangu mimi, sijui na nyinyi, ni kwamba mpaka sasa ripoti ya kuwa kuna watu kazi yao ni kwenda misikitini na nyumbani hakuyatokea aliyokufa kwa corona mtu kama huyo. Mpaka sasa katika kitu cha ajabu. Yaani wale watu ambao kwamba nyumbani msikitini mekufa kwa corona hayatokea. Na Mungu ajalie asitokee. Tuangaze.
hao walioko hospitalini, hao madaktari miskini imekuwa hufa wao. Mwenyezi Mungu atawahifadhi. Sasa wao walikuwa watakukataza swala, alhamdulillah angalia tumetoboa, na Mungu atajalia tutoboe zaidi. Na nafikiri hata makanisani utakuta namna hiyo, wendao makanisani, kanisa nyumbani au kanisa kazini, bado hakuya habari kwamba huyu amepata korona kanisani. Nini? Kwa sababu wale wenye thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo ile immunity yao huwa ya nguvu kisawa sawa. Wasia ni kitu ambacho kwamba hutegemezwa baada ya mauti. Yaani huwezi kumwambia mtu nimekuhusia unifanyie kitu kadhaa hivi sasa. Haiwezekani. Yaani mimi nikifa naomba munifanyie kitu fulani. Mathalan pesa zangu zisaidiwe watu kadhaa. Yaani nikumilikisha kitu lima baada ya mauti. Mimi nasema nikifa. Mathalan nasema mimi nikifa, ni mfano siatoa, tusendra kanena ustadhi, sitai yoyote walioko hapa. Ni mfano nikasema nikifa kitu changu fulani miasisi, hata nene kitu gani? Nyumba sina. Pikipiki. Hai. La piki. Ha? Amena kofia yangu haikutoshi. Nikifa hii kofia apewe Abu Bakar Ramli. Sawa? Mimi menena nikifa hii kofia ni mfano. Wow, usiokaya ukanena ustadhi alinena darasani. Ni mfano, nimenena hii kofia nikifa apewa Bakar Ramli. Je, atapewa wakati gani? Au nikifa kwenye akaunti yangu, kwa mfano kwenye akaunti yangu one third au half an amount, nusu ya mali yangu apewe imamu wa msikiti Shibu. Sita mkutaya mwandani wangu. Sawa? Je, atapewa wakati gani? Nikifa. Lakini sija kuambia atapewa yote nusu. Lakini ile nikisema nusu ni maana ile nusu afaa kupewa baada ya mimi kufa. Sawa? Je, atapewa yote nusu au hatopewa nusu? Nitakuja nikueleze. Mwanzo nataka ujue uhakika kwamba wasia ni kutegemeza umilikaji wa kitu baada ya wewe kufa. Lakini kutegemeza kwenyewe utegemeze ukiwa hai. Yani mimi wakati mimi ni hai niseme nitakapokufa kitu fulani ni cha fulani. Tumefahamu hapa. Na wasia umekuja katika Qur'ani aya tafauti tafauti. Paka zimekuya wa wasabiha Ibrahimu banihi wa Yaquba. Pia ni wasia. Wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelezea mimbadi wasiyatin yusa biha au dain. Imetangulizwa wasia, si maana wasia ni muhimu kushinda kutekeleza deni, lakini ni kwamba wasia nao ni moja katika deni. Kwa maana tutaangalia wasia si katika kutekeleza, pangine katika ule wasia kuna kuhusia atekelezewe lile deni. Wajua sengine mtu aweza kuwa amekopesha kwa mtu na hana uthibitisho wote. Sasa yeye katika kutaka kujulisha kwamba mimi fulani anidai, akahusia bwana mimi nimehusia nikifa mwanzo alipwe fulani katika wasia wangu deni lake la shilingi kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa pale kutakuwa kumepambana mambo mawili, deni na ni wasia juu yake. Na wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwa hikma kubwa sana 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 sana. Katika hikma tuliwekewa wasia, henda mja akagafilika, mtu akasahau hakufanya jambo lolote. Kuna watu hata kopo msikitini kulieta hayaita.
sahau damu mashughuli miskini pengine alikuwa hana uwezo henda mbio sasa amepata ndo mwisho mwisho tena kuna wengine upata pata mwisho mwisho basi Mwenyezi Mungu kama amwambia la bado waweza hata wewe kama hutoweza kujenga hivi sasa msikiti waweza kuhusiwa kwamba ukifa kabla ya hakujapijwa ndiki yale mali hayagawanywa mwanzo yatolewe mali ya nini ya wasia nimeusia mwanzo katika mali yangu one third hii ni one third tukizungumza one third ni kwamba one third hakuna awezao kuipinga katika wenye kurithi ikizidi one third sasa pale wale wenye kurithi waweza kusema sawa waweza kusema no tumefahamu hapa one third katika wasia ukiusia mimi nina mali 300,000 nikasema nataka thuluthi ya mali yangu isaidiwe mayatima maana 100,000 hakuna weza kusema lazima itekelezwe wasipotekeleza ni wao watapata madhambi wewe ushaeleza na ni haki yako yatekelezewe ile ingawa tutakuja kuelezea baadaye wasia na wakfu bora ni nini Sasa katika hikma kwamba mwanadamu aweza kukafilika kutofanya mambo ya kheri asipate thawabu zozote ambazo kwamba baada ya kifa zitamuendeleza Mwenyezi Mungu akatuwekea huni wasia ni kwamba waweza hata ile mwisho mwisho wa umri wako waweza ukausia wewe huwezi tena kufanya lakini maadamu uko hai wanangu Shekhe mimi nakupa wasia nikifa natakiwa nifanywe kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na pesa zangu zitoke zifanywe jambo fulani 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 waangaliwe wale mamama wa uzao barabarani wapigwe tipu kila mmoja laki laki moja iwe inue katika biashara eh sasa kadhalika huu wasia watafautiana kama zitafautianavyo baadhi ya ibadati nyingine wajua wasia ni kitu muhimu sana au niweze kuwapa niwape kaida ibada yoyote ibada ziko aina mbili kuna ibada la tataadda ila ghairik wewe unaposwali umeswali mno nani atakayokufaidika na ile swala yako Wewe umeswali sana, umeketi ukaita dhikri sana, umewafunga kila siku. Nani anafaidika na somo yako? Ah? Mimi mwenyewe. Hii yaitwa ni ibada la tataadda ila ghairi. Haimfaidishi mwingine. Kuna na ibada ukifanya na mwenzako faidika nayo kama sadaka. Ukitoa sadaka, huwezi kujipa wewe sadaka kanena Hii nilangu kula na hili nilangu sadaka. Hayo ndio kwenda. Yawezekana sadaka ukamlisha mkeo, lakini ati sadaka bismillah. Hii leo nilangu kula. Na hili kwa nitakutoa sadaka lakini afadhali ni sadaka huipa mwenyewe. Haiwi. Mpaka umpe. Sasa ibada yoyote ambayo kwamba yataadda ila ghairik. Yenda kwa mwingineyo hii ni ina thawabu zaidi kuliko ile ibada ambayo kwamba yabakia kwako wewe. Mwingine hanufaiki nayo. Ibada ambayo utanufaika na wewe peke yako na ibada ambayo kwamba manufaa yake yaenda kwa wengine ibada ile ina thawabu zaidi kuliko ile ibada ambayo kwamba itabakia kwa maana nikupe mfano mimi nikifunga Jumatatu nitaketi nyumbani tu nisome Qurani nisalie mtume niete dhikri yaher jambo zuri Nisipofunga Jumatatu nitafanya kazi nipate kuwasaidia na watu. Bora usifunge ukasaidie wengine kuliko ufunge ubakie hapo hapo. Tumefahamiana hapa? Imefahamika sawa sawa? Yaani mimi nikifunga basi. Na pengine mtu akinena na mimi. Huwa na mkali. Lakini nisipofunga nitatoka nifanye kazi nisaidie na watu wawili watatu huni mpe bofulo nusu huni mpe bofulo nzima mbora wewe ufanye hilo kuliko ubakie wewe peke yako na ibada yako peke yako tumefahamu
Sasa wasia, wanazuoni watuambia saa ingine huwa ni wajibu uweke wasia, lazima. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Ibn Umar anasema haitakikani kwa Muislamu alale masiku mawili na hana wasia ulioandikwa chini ya mto wake. Yaani atakiwa wewe kila baada ya siku mbili uangalie unao wasia, una uandike tena. Uwe tayari ushaweka wasia. Sasa huu wasia saa ingine huwa ni lazima wewe utoe wasia. Mfano, umeweka kafara, una kafara wewe. Wadaiwa kafara ya yambo, sio kafara ile ya mshirikina. Mathalan, wewe ulisema mimi mathalan uliweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipoza, Mwenyezi Mungu akanijalia nikatoboa ni 2020. Maana yake kuna wingi waishe nadhiri. Nikitoboa 2020 basi nitalisha maskini 10 au maskini wawili au maskini mmoja. Mimi Mungu akinijalia nikipata kazi nitafanya kadhaa. Mimi mke wangu akizaa salama, akazaa lakini ukawa bado hujapata kulifanya lile jambo, lazima ufanye. Wajua wewe ukiweka nadhiri, Mwenyezi Mungu hakwambii kwamba nitajiri au sitajiri. Mathalan mtu akanena nimeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akimpoza babangu kwa huu ugonjwa alonao nitampeleka mtu hija. Wewe licha kumpeleka mtu hija, kumpeleka mtu Marekani uwezi. Lakini nadhiri itafaa au haifai? Itafaa. Kisha tutakwambia wewe zingeandia kumpeleka hija. Hatukuangalii, muhimu tutaangalia lile uliolewekea nadhiri, lawezekana au toliwezekana? Sio nene, nimeweka nadhiri Mungu akinijalia nikipoa nitaruka yuni ruke ruka. Hakuna nadhiri. Uliona lini mwanadamu akiruka . Lakini utampeleka mtu hija, utampeleka mtu umra, hatuneni wewe licha kumpeleka umra, kumpeleka makandre tu hapo. Huwezi. La, itakulazimu. Sasa ikikulazimu ile jambo limefungamana na nini? Shingo yako, ni lazima sasa uweke wasia. Jamani nini? Mimi nina kafara nadaiwa. Au uliapa jambo, mimi sifanyi kadhaa. Mathalan, wallahi nimeapa, wallahi sendi tena mahala fulani. Ukenda umevunda ya, umevunda kiapo, kuvunda kiapo, kikivunda kuna kafara yatakiwa utoe. Jamani ni hii kafara sio ile kafara kumwambia mtu kwenda kumtoa kafara ya wafanya una waganga. Sisi hatuko huko. Mwambia mtu aende akatinde mbuzi tsiwi tini ya mapango, tini ya mibuyu. Wewe uliapa yamini, wallahi sizungumzi na fulani, ukazungumza naye umevunda hukuvunda, wallahi siangali tena mipira, ukaangalia leo fulani na fulani tuzetu bwana, ukaenda ukaangalia umevunda kiapo hukuvunda. Sasa lazima utoe kafara. Kafara yake nini? Kufunga siku tatu ikiwa huwezi, kulisha maskini 10 au kwa mwanzo kwa tashingo huri, ni nzito. Pili, kufunga siku tatu. Siku tatu. Funga siku tatu. Siwezi. Kuvisha maskini 10. Uwavishe. Na ajabu ya kafara hini, kuvisha waweza mwanamume ukampa dera na mwanamke ukampa kandu ya msikitini. Ustad, mbona unipa mimi kandu? Kampe nruyo, kampe babako, wewe huna wanaume kwenu. Na wewe mwanamume tunaweza tukakupa dera lile la kike. Ustad, umenifanya mwanamke au kwa kupa buibui? Ni vazi si vazi? Ustad, mambo gani unipa mimi buibui bwana? Sijakwambia vaa. Kwani kikupa buibui ndio nimekwambia vaa? Yafaa mwanamume kumpa nguo za kike na mwanamke kumpa nguo. Sasa wewe dukani wauza nguo za kike tu, watakutoa kafara. Unataka nunue za kiume? Akiingia mwanamume mpe, akiingia mwanamke wavishe maskini 10. Au itoamuhum, au walishe maskini 10. Maskini 10 wape kila mmoja nusu kilo, khalas. Sasa hukutoa kafara. Baada hiyo yaitwa kafaratul yamini. Baada hiyo kafara hudaiwe utausia. Jamani, mimi nadaiwa kafara, siku moja niliapa. Au
au kafara uliapa wallahi umwambia mke wako wallahi mimi nikilala na wewe tena sawa kama kulala na nani na mzee na mamangu kisha asimwambie ule mke wake mmekuata ikipita muda tu ile huitwa ni imekuwa ni nini dhihar amtaka ule mke sasa haiwezekani mpaka uwate shingo huri au ufunge miezi miwili mfululizo continuously siku moja tu ukiwa mgonjwa ukila imefundika anza tena mwanzo au ulishe maskini 60 tena si kwa kuchagua ile ya kwanza ya kuchagua hii ni lazima uende kwa protocol hizi watumwa wako kanunue hakuna funga sema ah mimi nitalisha si khiari hapa hakuna khiari hapa ni tartib na takdir utaanza hii hata shingo huri huwezi hakuna funga waweza kufunga naweza lakini siku nyingi funga ndio adabu sasa adabu utatagua wewe sasa wewe hukuweza kuyafanya haya wadaiwa hudaiwi kafara ya dhihari ya dhihari wadaiwa ni lazima uweke katika wasia tumefahamu hapa tumefahamu jamani nini au ana deni hakuliwahi kulilipa ni lazima usie jamani mimi nadaiwa nilipieni deni langu kwa hiyo saa nyingine kule kuhusia huwa ni lazima ikiwa kuna kitu kimefungamana na shingo yako cha lazima saa nyingine kule kuhusia ni sunna ikiwa ule mtu tajiri na jamaa zake matajiri yani wewe mwenyewe wajua saa nyingine kuna watu ni yeye tu tajiri lakini jamaa zake ukiwaangalia walideni mtuzi karwa kuna watu tajiri wao hawanufaiki nao wale watu wake yeye mtajiri lakini utajiri yake tamsagisha huyu tampeleka huyu party yao sasa wamewapangia watu grupu watakwenda nao kula Christmas sijui ndo kula Boxing Day kula New Year na familia yake haitizami na Mtume صلى الله عليه وسلم atuambia kafa bil mar'i ithman yatosha mtu kuwa ni madhambi ani yudhayya man yakutu kutoweza kumtazama yule ambaye kwamba ni jamaa yake kuna watu wao ni matajiri lakini familia yake ukiiona maskini la huyu tajiri na watoto wake na wale jamaa zake wale warithi wake yani wanaomrithi wote ukiangalia hali yao mzuri huyu ni sunna si lazima ni sunna au sie fayusi bi thuluthi malihi fama duna sababu ile hadithi ya mtume swalla sallam idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathi sadaqatun jariya ndo hiyo au sie maana nikifa jengeni tena hata kama umejenga jenga wengine huno ni special isiende wajua ukifanya jambo wewe uko hai thawabu zaanza kuingia na wewe uko hai ile wasia account yako saini utaitia pale roho ikitoka utaenda kutia huko ndio ifunguliwe si ukiingia WhatsApp hutumiwa kodi kisha ile kodi ukiitia ndio sasa WhatsApp ufunguka sasa ile kodi utaipata ukisikilia huko sijui mmenifahamu ile account kuwa active ni wewe mpaka ufike kule ukifika ndo nini ule msikiti ule unena ujengewe new account mali ibada zote zifanyazo thawabu huanda kuingia kuanzia hapa ila wasia thawabu zake huanda mpaka wewe mwanzo uondoke ukiondoka manake haifai ku mathalan mimi nimenena bana nikifa nataka hizi senti zangu zijengewe msikiti wafaa kwenda mimi niko kitandani sina fahamu au niko ICU sina fahamu aende basi wandani kabisa kujenga makosa
haifai. Na wakijenga itakuwa bado wasia haujaanza. Wasia hauanzi ila baada ule aliyowasia afanye nini? Afariki. Tufahamuni vizuri jamani nini haya masala. Sema basi tumwanzie baba mpaka akifa atakuwa ngaa msikiti umfika mbali. Mkifanya bado babenu amewaambia mimi nimeusia. Wasia huanza after death. Tuko? Tumefahamu vizuri? Sengine ni haramu kuweka wasia. Ni haramu sengine mtu kuweka wasia. Kivipi? Itakapo kuwa yule aliyeweka wasia lengo na madhumuni ni kutaka kuwadhuru hawa warithi. Sitaki wapate mali yangu. Kwa sababu gani? Hana sababu ya msingi. Ikiwa anayo sababu ya msingi, mathalan wote wako kwenye mambo ya haramu, huyu amefungua klabu la samahalla, sehemu ya disco kuna tembo, huyu amefungua danguro, huyu sijui ana sijui lokanda, maskani ya watu kwenda kuvuta bangi na kuvuta nyunga, hawe hao watia na senti baada ya pale waambie mtakula hono hono wali mkavu, si wapi kitoweo. Tumefahamu hapa. Lakini watu wako istiqamati alhal, maisha ya kawaida, hutaki tu wewe hapo, haifai kuwakosesha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, inna Allah ata kulli dhi haqqin haqqahu. Jamani ni maana yake, maana hii hadithi, jamani ni Mwenyezi Mungu ashakila kitu ashakipa haki yake. Baba mimi nikiondoka chake ashaambiwa ni kipi, mama chake ni kipi, mke chake ni kipi, watoto jao ni kipi. Hawa ndio watu ambao hawakosi. Ndugu lao nkulia. Ukiwa na watoto wa kiume wewe, ndugu watarifikilio. Lakini ndio na udhulumu wa ndugu. Sasa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akisha akambia, la wasiyata liwarif, anaerithi asipewe tena wasia. Wewe ushapewa chako, ataka tena utosheke? Usimuhusie anaerithi. Sema nampenda sana mtoto wangu, ni baby girl, ni yeye tu, my angel. Mungu ashamwekea chake. Usijali. Ya nini tena umpe tena na kwa juu? Ingawa nitakuja kuelezea. Lao mtu akausia, mmeusia nikifa babangu apewe kadhaa, mamangu apewe kadhaa, hukumu yake nini yatakuja. Lakini hapa moja kwa moja tushakwambia Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema anaerithi yoyote hafai kupewa wasia. Yaani hastahiki. Hastahiki. Na katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas, kala al-idhraru fil wasiyati min al-kaba'ir. Yaani wewe wausia kwa ajili ya kuadhuru warithi. Mimi nausia mathalan, mimi mali nilonayo ni shilingi 10,000. Hiyo 10,000 hiyo nikiusia, manake 3,000 zitolewe. Ha? Au ulionao ni 3,000. Nao 3,000 usue, maana 1,000 itolewe. Wale mawarithi si umewakosesha? Ngalau na ile 1,000 ingebakia, ngalau ingewapija pushi wakenda yu zaidi. Sasa anena al-idhraru fil wasiyati min al-kabairi, kumdhuru le anairithi kwa ajili ya wasia. Lau kuyusia hawa watapata kitu kidogo sana tena, minal kabair. Wate innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nasa. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alimwambia sahaba alipotaka kuhusia, akamwambia
Ni usuye nusu ya mali yangu, akamwambia nusu nyingi, robo nyingi, thuluthi. Akamwambia fa thuluthun, kiwa huna budi usuya kwa thuluthi. Kisha ndo akamuelezea, wewe kuwawacha familia yako wana uwezo ni bora kuliko kuwawacha ni maskini wenda wakaomba watu kwa ajili ya wewe kutoa sadaka. Sio ati wao utapata thawabu. Kwa hiyo ni haramu ikiwa ulonacho hakitoshi na hapo hapo wewe uwapokonye wenda ukawafanyia wasia. Kinyume lau lonao ni 1,000, nikatukua 3,000 nikampa maskini, nimefanya wasia? Mimi nina 1,000, nikinena nikifa 3,000 apewe Hashim, hiyo itwa nini? Wasia. Tumenena haifai ikiwa zile zitakazo kubakia zitakuwa ni kidogo kwa wale mawarithi wangu. Mimi nina 1,000, hivi sasa nikatukua 3,000 nikampa Hashim, hiyo itwa nini? Sadaka. Ni wasia hiyo? Sina madhambi. Sikuswia, nimetoa mwenyewe cash. Wasia ni kitu kifanywe baada ya wewe kufanya nini? Kufa. Hewa. Na saa ingine wataratan takunu alwasiya makruhan. Saa ingine si haramu lakini si uzuri. Wewe mwenyewe maskini na ukausia kitu na wale warithi wako ni maskini, lakini si kwa sababu wakose kurithi, mwenyewe watamani miskini na wewe angalau ufanye japokuwa ni kitu kidogo, tutakwambia si haramu lakini si uzuri. Ikiwa ni kwa ajili ya kuwakosesha ni haramu, ikiwa si kwa lengo ya kuwakosesha, ni wewe na wewe watamani. Watu wamejenga misikiti ngapi, njenge ngazi ya msikiti. Watu wamejenga misikiti ngapi, njenge peleke hata kama ntofali moja msikitini. Tutakwambia si haramu lakini ni makruhi maadamu ikiwa kuna familia yako wahitajia kile kitu. Huna wasia, si yoyote anayeruhusiwa kuweka wasia. Lazima ule mwenye kuweka wasia awe ahla litabarui, afaa kutoa. Mathalan, huyu mtoto mdogo mekutukua shilingi 100, shika usiteke, ukanena mtoto leo na tabia nzuri, huyu afai kujitolea kwa sababu bado hajakuwa na akili timamu. Mzee wake akija akikushika, nipa mwenyewe, rudisha. Umekuwa mtoto ni wewe sasa. Tumefahamu? Sasa huyu anene, ustadhi, mimi nisha nyumbani nisha usia, si akijua kile kibaskili changu, nkifa pe wewe mpe mtoto wako. Siwezi kwenda kukidai kwa sababu hafai kuifanya nini? Kujitolea. Kadhalika mtumwa si ahla litabarui. Kadhalika kuna watu sisi huita wayo wayo. Watu huitwa iye wayo wayo, yani akili zao huingia zikitoka wale. Punguani. Hana wazimu lakini hana na akili hana. Mwambia, "Assalamu alaykum. Mamaduri. Ningifa bwana. Ngifa bwana, kile chumba changu nchako." Ukashika mazuri, shapata chumba, sitokodisha tena kisauni. Utakodisha baba. Haimo, haikubaliki katika wasia. Kadhalika ayakuna radhiyan mukhtaran. Yeye mwenyewe hakulazimishwa. Yeye mwenyewe. Sio mambo ame tuten. Mshikwa bunduki, kwa kuridhika mwenyewe. Hai, kubwa zaidi ayakuna malikan lima yusui bihi. Kile anachohusia nchake. Sasa mimi niye ni kwambie, bwana nakuhusia, nahusia nkifa hii neva ziyenu. Simpaka iwe yangu mwando. Sasa kwambia wewe ndo una akili.
Sasa mtu amekuja kukwambia bwana kifa bwana hii gari yako. Ye mwenyewe mara muone mpanda basikili. Wewe kama ulikuwa na gari hiyo ungekwenda na basikili kwenu? Shati ule anayehusia kiwe kile kitu ni chake. Saa ingine uweza katokea mtu akakwambia bwana, bwana babangu akifa kile kitu fulani, ile mathalan ile gari tukua wewe, wakati ule akikwambia ye hana habari kwa babake ashafanya nini. Muko na mimi? Hivi sasa ni saa mbili kasorobo. Mtu akwambie bwana babangu akifa ile gari yake moja nitakupa wewe. Nimekupa wewe, sio nitakupa. Ile gari yake moja nimekupa wewe. Nimekupa. Wajua nitakupa. Mtu na hii mara nyingi utokea, utasikia mtu mwanamke akwambia ustadhi mume wangu amenambia ukitoka nitakupa talaka. Ndio ishapita. Kwani akikwambia ukitoka nitakupa senti ndio ashakupa? Nitakupa, Waswahili kwambia nitakupikia siwali, hayakupikia huyo. Sasa nitakupa hayakupa, lakini akikwambia nime au nishakupa. Sasa wewe mwambie mtu babangu akifa ile gari yako. Ye pale akwambia hapo hajui kumbe babake hivi sasa. Yaani baba amekufa kisha yeye akafanya nini? Akatamka. Mara pigwe simu. Boss, umpata habari na nini? Mzee na lillahi na ila rajiun. Akikwambia inna lillahi mwambie. Kwa nini? Ushapata gari? Sasa yeye alipokuambia ilikuwa gari bado haijawa. Yeye itikadi yake ayua kwamba babake bado yuko, lakini hakikatul amri babake yuko hai, ashakufa. Yeye amekwambia kasorobo na babake amekufa kasorobo dakika 44. Kifo na kukwambia lilotangulia nini? Kifo. Kwa hiyo gari yako tuko, kwa sababu amekwambia kitu yeye ajua bado hakijawa miliki yake, lakini kumbe yeye hajui kwamba huku baba ashafanya nini? Ashafariki. Kwa hiyo lazima kile kitu kiwe ni miliki ya ule mwenye kuhusia. Wa an yakuna almusa lahu hasanu tasarrufi. Ehe. Na usie katika matumizi mazuri. Haifai mtu kunena nimehusia nikifa hapa kujengwe disco. He? Haimo hiyo. Au hapa kujengwe baa. Au hapa kujengwe kantini. Au hapa sijui kujengwe. Yani jambo ambalo kwamba halifai. Haifai kuhusia katika maasiya. Kadhalika ule mwenye kuhusia ajue kile anachokihusia ni kitu gani. Sio sema bwana ninahusia kufanywe chochote. Chochote ndoni. Mtu akakwambia nitakupa kitu chochote mimi. Wewe ndo tu. Kisha kwambia asante amekupa kukupa. Amekupa. Wa an yakuna almusa lahu bil mali ghaira warithin. Mwenye kuhusiwa awe si mwenye kurithi. Sasa amehusiwa ni anayerithi. Sasa sisi tuko ndugu watatu. Ni mfano, babetu ahusie ni kifa hili shamba la huyu. Sasa sitawezekana kumwambia, wajua haimaanishi, na hapa nataka ieleweke sana, haimaanishi babenu amewaita akawaambia, sikizeni makini hapa, kwa makini jamanini, mzee wenu amewaita au ndugu yenu amewaita, mimi ni kifa na usia hii, achukue huyu ndugu yenu mdogo au huyu ndugu yenu wa kike au huyu mtoto wangu wa kike. Pale watu wote wakasema ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya abi, sama'an wa ta'a, hakuna atakaye kupinga baba. Tumeshalipitisha hilo, tuko hapa. Suala, je, limepita la? Kwa sababu agreement ya wasia haijafikia wakati. Tumefahamu sababu? Ni kama wewe utie saini na mkataba bado.
Hii kartasi nyeupe huisi mkataba utakao kuandikwa neno yuko ndakitia saini kabisa. Tutakwambia ile saini yani. Sasa wale watoto humpumbaza babao ili asife na kinyongo. Sawa baba. Wallah baba. Hili hilo hilo alibadiliki, tutampa baba akishakufa. Asiende akanena mlikubali. Haikubaliki. Ni kweli walikubali hawakukubali? Lakini ni ndio wakati wa kukubali ule. Sasa baba amekufa, ndio haya jamanini. Baba aliomba, hatutendeni baba alisema. Baba aliomba kwamba akifa, sasa ima wakubali au wakatae. Kukubaliwa uzingatiwa wakati gani? Baada ya ule alohusia afanye nini? Afariki. Tumefahamu? Mara nyingi watu huteta, wakapelekana mbio, wakagombana, sema babangu alinipa kuanzia hai. Alikupa vipi? Alisema akifa hii ni yangu. Hakukupa. Hakukupa, alikuteza shere. Au alikupendelea hayakupa. Kwa lugha nzuri tuweza kusema babako alikupendelea tu iwe yako, lakini hajakupa. Kukupa ni sasa ndugu wa kupitishe. Kukupa sasa watoto wafanya nini? Wakubali. Wakikubali ya Allah. Hawakukubali? Jamanini leo naona darasa limewachanganya. Tumefahamu hapa? Hii ndo nukta muhimu sana. Ukimuhusia anaye kurithi, kwanza wasia yoyote, hatuwezi kuisema hii wasia tayari wakati wake ila baada ya ule mwenye kuhusia afanye nini? Afariki. Chochote kitakachokubaliwa wakati yeye bado uko hai ni lilagun, hakina uzito wote. Mathalan, yeye ana milioni 10, akasema nataka milioni 4 zipelekwe msikiti Shibu, apewe ule ustadhi atoa darasa. Nitaipiga mimi mwenyewe fali, ingawa halitotokea ilo nyimbo tu. Nikifa mimi milioni 4, yeye ana milioni ngapi? 10. Milioni 4. Milioni 4 ni zaidi ya 1/3, si zaidi ya 1/3. Wale tena nakaniita na mimi, usikia shekhe, shekhe naam, santa bana, wallahi santa, tena zaidi wewe bwana, wewe kwa taka milioni 3 tu na 30,000 na 300,000, wewe umefanya milioni 4. Mungu akubariki, Mungu akupe pepo pamoja na mtume uingie bega kwa bega. Sawa. Watoto wakamwambia usijali babetu, tutampa siku ile ukifa tu, tutampa tiria kwenye akaunti yake. Baba akifa, watoto wakasema zako milioni 3. Hakuna cha ndio sawa. Simulikubali bado kule kukubali sasa. Si baba ndio amekufa? Sasa ndio tukubali au tukatae. Na sasa tumekataa. Je, wana madhambi? Hawana madhambi? Hawana madhambi? Wewe kumsikiza babenu, wewe babenu alikuwa hataki, si angenipa mwenyewe kwa hai? Angekatazwa na nani kama alinipa mwenyewe kwa hai? Kama wewe baba ulitukua zile milioni 4 kesho ukampekea ule imamu, kuna mtu angekuingilia? Ngojea wasia. Wasia ni lazima 1/3. Kwa hiyo wasia wowote haupitishwi ila baada ya kufa, hauzingatii ila baada ya kufa. Akifa ndio watoto sasa, wale wenye kumrithi wapitishe. Nsawa, nsawa kwa kinachozidi kupitisha katika mambo mawili tu, au tuongeze la tatu. Hapa pafaa kutumika wasia, huyu afaa kupewa wasia, hii ni zaidi ya wasia. Manake lau akausia yeye ana 30,000, nimeusia 10,000 zipekwe msikitini, hakuna aweza kukataa, lazima zipekwe. Sawa? Lakini akihusia apewe anayemrithi, ameusia mtoto wake mmoja apewe kitu fulani, ni mpaka ndugu wote wapitisha. Wakikataa hubatilika kila anayekataa haki yake. Lazima wewe humpendi baba, si masala simpendi, hii ni haki yangu. Ye baba pia hakupendi, kama alikuwa akupenda angekupa na yeye bado uko hai. Kwa nini yeye ametaka kuiondosha matatizo, tuletea sisi matatizo, kuna na sisi hatupendani? Ni yeye mkosa.
Hunu ni mlango muhimu sana. Insha Allah Taala, wiki ijayo kama tutakuwa tuko tuko Mombasa, tutaendelea nao insha Allah. Pia kama tuko hai ndio muhimu zaidi. Kama la hatuko tukirudi tena, manake pengine kuna kiakiba cha safari insha Allah Taala. Naam.